ukazuia waumini wako wasiende msikitini, na unaweza ukakuta huo msikiti wala hukujenga wewe, umejengwa na hao waumini, ile nalo ni swala la ajabu la kujiuliza. Siwaachie waumini wale, uwafungulie waende mle wenye nia yao, waende wakamuombe Mungu, hata kama wewe hutaenda kuhubiri pale. Wasiliana Madagascar, na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule, tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia, ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Itafika mahali najaribu kusubiri wataalamu wangu wanishauri vizuri kwamba hata ligi tuendelee kucheza. Inawezekana tunaweza tukaishi na huu ugonjwa kama wanavyoishi watu wenye ukimwi, wenye surua, wenye TB na nini, na maisha yakaendelea. Tuache kuogopana, tuache kutishana. Tusiogope kwenda kumtukuza na kumsujudu Mungu katika imani zetu, kila mmoja kwa wakati wake. Na ndiyo maana sisi kama sisi serikali hatukufunga ibada misikitini wala makanisani, kwa sababu tunajua huku kanisani na misikitini ndipo kwenye uponyaji wa kweli, kule ndiko palipo na Mungu. Na ndiyo maana hata nilivyokuwa na kuaminika hapa sikuogopa. Corona ambaye ni shetani aweza kukaa kwenye mwili wa Yesu, atakuwa ameshaungua huko huko mbali. Kila mmoja na shughuli yake aifanye. Kama una duka fungua, kama ni mamalishe fanya, kama wewe ni transporter wa magari ni lazima uendelee kusafirisha. Na ndio maana ndugu zangu wa Tanzania, sikuzuia usafiri wa magari na vitu vingine kwenda mpakani. Sisi tumezungukwa na nchi karibu 8. Tuna nchi kama ya Burundi, tuna nchi kama ya Rwanda, tuna DRC, tuna Uganda na kadhalika. Tungefunga mipaka, wale tungekuwa tumewaua. Maana yake hakuna mafuta yoyote yangeweza yakafika kwao. Maana yake magari yasingeendeshwa. Maana yake ambulance ambazo zinawabeba wagonjwa wala zisingewachukua. Tungefunga hivi vyote, maana yake bandari ya Dar es Salaam ingesimama, ambayo inaingiza fedha nyingi za nchi. Maana yake hata madawa yasingeweza kusafirishwa. Maana yake hata vifaa ambavyo vinatumika katika miradi mikubwa mikubwa ya mabarabara isingefika. Miradi ya kutengeneza kama reli standard gauge ingesimama. Miradi ya kutengeneza miradi mikubwa kama Stiglas gauge ya umeme ingesimama. Na ndio maana nilizungumza siku moja kwamba ugonjwa huu wa corona usije ukawa kisingizio cha kuua uchumi wetu. Nilisema uchumi lazima uendelee, na ugonjwa Mungu ataumaliza pamoja na sisi tuendelee kuchukua juhudi zetu za tahadhari.